Até mwinyi wae katuzi jua. Jitugo zujua mnyezi mkubali.
Je
John mówiła, bo tu za mało kas zakazała na kapłanek. Salam aleikum. Mishukur ya Mwenyezi Mungu, mhimidi ya Mwenyezi Mungu, rimboshila marahaba. Mwenyezi Mungu ya rijali ya hata rahida rajavani. Rakanamu, raunu wanawanu, wetu wa kalima la Qur'an. Haukaya hotimizum sohafu, iyo nuru alano. Shamu imu, lukaya mwana, wajotanga nya alif, wayambe, waipronose, vengia munga sila kwa mayoha Mwenyezi Mungu na mtume ukaya. Ma ujekari la larifu, shangar jongunda wana, wari rehemu, ngar jongunda wana, wari shukurie, ngar jongunda wana, wari himidie. Hezi baraka za Mwenyezi Mungu na mtume, rijiviwa, rugoshe la marhababu Mwenyezi Mungu, naza sango jori fanyiangu, wajore rabaki, wajore radiplo mjumabu, warele na wanroashe maistila maswadihina, wadwere shileya maudure ifarasi, Rafundi wao re mafundi ya lo mjiju wa marsebo niyo tifia no alo komori no mati muhammadi ngejo kufa ikomana shifa la hako dalo la hako ema soya huwa nwakaba nido dalo la hako insha Allah Ama sanga ni parao na shioni Mohamed Salahuddin na jo para papa Suraya na jia pike le kando papa Suraya Arjo para mama Zakaria Yo la festation mama Zakaria la festation pour la musique Dari parau Shamsia, Shamsia Malik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ali Zakia, Ali Parao, Ali Zakia.
Marhaba, avant de nous parler à Papa Zakia, il y a déjà dit que Monsieur Nassir, il y a déjà dit que voilà tous les cadeaux Abdou Hicham. Abdou Hicham. Abassangarjoumpara, Monsieur Ali Majou, et Adjanike Karima Mamez, les cadeaux. Monsieur Ali Majou, Karima Mamez. Masha'Allah. Gasmi Sara, les cadeaux. Gasmi Sara, Mama Kadhafi. Oui, j'aime moi dire merci aux parents, merci à la famille, merci à ma grand-mère, merci à ma mère, à mon père, à mon frère, à mes tontons, à mes tatas. Et sans oublier, dédicace à Samy, mon frère qui m'a toujours soutenu. Dans tout, dans tout. On ira nous ensemble, Chana. Merci. C'est gentil. Et à vous, salut. Rende nautia taniki ni hafu na ikawo ndio akani usifanye huo ni mafundi kawo ndio aloba ani parao ni mafundi wa wanawana wa kubwa tekele huu seri waje wange mafoto ndio ndio nazioni baishe wa nazioni waishe mafundi wa hao.
Holiday.